Na mtazamaji, karibu tena, tunaendelea na vidokezo vyetu ndani ya Sema na Citizen. Na kwa hivi sasa ni kwamba wadau kutoka mashirika 30 yanayohusika na mchakato wa uchumi maarufu blue economy hii leo wanakongamana jijini Kisumu ili kujadili masuala yanayoathiri eneo la ziwa Viktoria. Na wakiongozwa na katibu wa wizara ya masuala ya ndani Raymond Omollo, wadau hao pia watatoa ripoti kuhusu matumizi ya bandari ya Kisumu iliyofanyiwa ukarabati miaka miwili iliyopita ili kuweza kuimarisha shughuli za biashara baina ya mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Na masuala ya kuangamia kwa samaki ziwani pia tajadiliwa. Tusikize aliyokuwa anaendelea, manake mapema wengi walikuwa washaanza kuzungumza, lakini Laura Otiro atakuwa anatueleza mengi zaidi kufikia sasa. Ni yapi yamepoa kipaumbele na ni yapi ambayo yanazidi kuzungumzwa katika kikao hicho? Na Rashid, kama ulivyosema, mazungumzo tayari yameshafanyika, lakini masala ambayo yamepoa kipaumbele ni pamoja na masala ya matumizi ya ziwa Viktoria ili kufaidi wananchi ambao wanaishi katika eneo hili. Na hapo awali katibu kutoka wizara ya masuala ya ndani Raymond Omollo alibaini kuwa Rais William Ruto atarejea tena jijini Kisumu mwezi Mei ili kuzindua rasmi ile meli ya MV Uhuru ambayo mwaka uliopita Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alifika hapa ili kukagua ujenzi wake, na alikuwa amesema kuwa hiyo ni moja wapo ya mikakati ya serikali kuhakikisha kuwa ziwa Viktoria inatumika vilivyo kwa manufaa ya wale ambao wanategemea ziwa hilo hapa katika taifa la Kenya, na pia kuimarisha biashara baina ya mataifa ya Kenya, Uganda, Tanzania na pia mataifa kama vile Burundi na DRC. Basi moja kwa moja tuzungumze na wadau hao, na hapa kuna yule ambaye anamwakilisha katibu kutoka wizara ya blue economy. Hivi karibuni tuliona kama kulikuwa na masala ya samaki kuangamia ziwani Viktoria, na kulikuwa na ripoti ambayo iliwasilishwa kwa katibu kuhusiana na mustakabali ambao utahakikisha kuwa wafugaji wa samaki ziwani Viktoria watafaidika, ama kutakuwa na sheria maalum ambayo itaongoza masuala ya ufugaji wa samaki. Pengine kufikia sasa tunatarajia kuona pendekezo la jopo kazi hilo litaanza kutekelezwa lini? Asante sana. Kwa majina naitwa Rodrick Kundu, mwakilishi wa Principal Secretary kutoka idara kuu ya uchumi samawati na samaki na uvuvi. Sisi kutoka State Department for Blue Economy tunafurahi sana kwa hii mkutano na vile tumekuwa na kufanya pamoja na washikadau wengine ambao wanahusika na hii maneno ya uchumi samawati. Tumekuwa na changamoto mingi katika hili ziwa la Viktoria, ingine ambayo inatokea kwa ile shughuli za kibinadamu na ile ingine inatoka kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hizo zimekuwa, juzi tumekuwa na hiyo mambo ya samaki kufa, na hiyo ilikuwa ni kitu ambao huwa inafanyika kwa muda, alafu mwaka ama kila mwaka, alafu ile kitu imefanya sasa tukuje pamoja, tunataka kufanya kuweka mikakati katika hili ziwa pamoja tukiwa na washikadao kuhakikisha kwamba wale ambao tunatumia ziwa tufuate na tuwe na upangaji mwema ya kuhakikisha kwamba kama wale ambao wanaweka samaki huko kwa zile cages, tuwe na utaratibu kufuata zile sheria ambazo zimeshawekwa na serikali, na kuhakikisha kwamba tukipitia wale washikadao na zile institutions za serikali ambao zinahusika, watu wapewe maelezo na mafunzo kwamba ukibeba ile kiji yako na kupeleka kwa maji inataka na utaratibu. Kuna wengine ambao wanaweka pale ambao haitakikani, pale ambao maji urefu yao iko very kidogo. Sasa tukiwa na ile uchafuzi ambao ikitokezea inaua samaki. Na mshukran sana. Masala mazito ambayo umezungumzia kuhusu mafunzo kwa wafugaji wa samaki, na pia hapa kuna wanawakilisha shirika la KMA, na tukizungumzia uchumi samawati pia swala la uchukuzi ziko pale ndani. Maanake tumeona kuwa kumekuwa na watalii wengi ambao wanazuru ziwa Viktoria katika maeneo ya Kisumu, Homa Bay na hata maeneo ya Busia. Pengine kama KMA, kuna mpango gani kuhakikisha kuwa haswa kuna usalama ziwani? Maanake tumeona kuwa baadhi ya watu waliaga dunia kwa bahati mbaya kutokana na ajali za mashua. Pengine ni mkakati gani ambao mnaweka kuhakikisha kuwa watu wanapata usalama wanapokuwa wakitumia ziwa Viktoria? Asante sana. Kwanza kwa majina ni Hamisi Mwaguya na ni mwenyekiti wa mamlaka ya bahari ama KMA. Ni kweli kumekuwa na
tatizo, especially katika mambo ya usalama katika bahari ama Lake Viktoria, na tumeweka mikakati ya kuimarisha mambo ya mafunzo kwa wale ambao wanatumia vyombo vya Wadau na wavuvi na wale ambao wanatumia feri katika Lake Viktoria. Utumizi wa safety life jackets ni muhimu sana, na ni kitu ambacho tunataka kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanasafiri kupitia vyombo vya bahari ama vya ziwa wanavaa zile life jackets. Vile vyombo ambavyo vinatumika kubeba abiria pia vinachunguzwa ama vinakuwa inspected na Kenya Maritime Authority ili vipewe cheti kuhakikisha kwamba viko salama kubeba abiria. Ya tatu ni aina ya zile vyombo ambavyo vinavyotumika. Iko mifumo ya zamani ambayo ni ile madau ya mbao ambayo inafanya ile stability ya zile vyombo kuweza kuwa ni hafifu. Kwa hivyo tuna mfumo mpya tayari kuleta kuhakikisha kwamba tuna introduce madau mapya aina mpya ambayo yako more stable, yanaweza kubeba abiria wengi ili watu waweze kuenjoy ile rasilimali iliyopo ndani ya ziwa na pia waweze kupata utalii kubeba abiria. Naam, shukrani sana. Pengine kwa kifupi tu pia nizungumze na afisa ni mkurugenzi mkuu wa KMA, utaanza kwa jina na unaambie. Amezungumzia masala ya kuwa kwamba mtakagua na mtatoa leseni kwa wale ambao wanatumia mashua na vyombo vingine katika maji. Lakini swala kuu limekuwa ni ile swala la enforcement. Ni vipi ambavyo mtahakikisha ama ni mashirika gani ambao mtahusisha kuhakikisha kuwa hata kama mafunzo yametolewa na leseni zimetolewa, wale ambao wanaenda ziwani wanafuata zile sheria, wanazizingatia kikamilifu? Asante sana. Kwa jina naitwa John Omingo, the Director General Kenya Maritime Authority. Leo tumekutana institutions kama over 30 institutions ili tupatane ili mambo ya blue economy iende vizuri. Na kulingana na enforcement, tuko na bahati kwa sababu serikali imeleta institution called Kenya Coast Guard. Tuko na sheria ambayo tunahakikisha inafuatwa, lakini ukivunja sheria pia Kenya Coast Guard tunafanya nao pamoja. Tumekuanga na safety enhancement campaigns ambayo tunachukua muda kama wiki mbili, wiki moja, kueleza wananchi ili wajue vile wanaweza kutumia maji kwa hali ambayo ni safe, na wale wako na makosa tunapatia onyo, na kama umerudia makosa 2-3 hivi sasa inabidi Kenya Coast Guard ishike wewe, ilete wewe ndani ndio ujue maana ya kuwa safe as you use the water. Yes. Naam, shukrani sana. Kama ulivyosikia Rashid, basi ni masuala ambayo tutaangazia kwa kina, hasa kuangalia jinsi ambavyo yale mashirika tofauti yatafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa uchumi samawati sio tu katika ziwa Victoria bali katika maeneo mengine, yani zile inland waters zinatumika ili kuhakikisha kuwa Wakenya wana faidi kutokana na rasilimali ambazo zimo humu nchini. Rashid. Naam, shukrani sana Laura Utieno. Kwa hakika ni kikao ambacho kimewaleta wadau ambao ni wahusika, na tuna imani kwamba suluhisho litapatikana kuanzia sasa na kuendelea katika maeneo na maeneo mengine yote ambayo yanategemea pakubwa matunda ya uchumi samawati. Naam, na Crispin Otieno mtazamaji anatuarifu kwamba siku nne kabla ya wanafunzi wanaosomea mtaala wa CBC